Hello guys from Tanzania, East Africa, Central Africa and worldwide. I'm going in by the name of Gwiji very much TZ from East Africa, Tanzania. And today I want to show you on how to repair the Rasta dreadlock that is not repaired for the couple of months without using any kind of gel waxy. Yeah, but the method that I'm going to use today is the coaching method. Maybe you don't know on how to do it. What I need from you, join with me in this video from the starting up to the ending. But the important thing, don't forget to subscribe my YouTube channel in order to be notified in each video that will be uploaded in this channel. You can share, you can write, you can comment any comment that you want. Thank you. Let's go. But sorry about the language that I'm going to teach with is my mother language called Kiswahili from East Africa, Tanzania. Naam, ndugu mtazamaji, siku ya leo Gwiji la vipaji nataka nikuonyeshe ni jinsi gani ya kurepair rasi ambayo imekaa muda mrefu bila kurepair, na hatutotumia mafuta ya aina yoyote ile, lakini njia itakayotumika ni njia ya kukochi. Je, njia hii inafanywa kwa namna gani? Ungana nami twende sawa. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Naam, ndugu mtazamaji wa Gwiji TV, leo ni siku nyingine tena Gwiji la vipaji linakuletea video mpya kabisa. Ni video mpya kabisa, ni jinsi gani ya kurepair rasta. Make hizi sio dread, hatuwezi kuziita dread, hizi zimevuka kwenye issue ya dread, hizi ni rasta. Wanaziita bobu. Hizi ni wanafamilia, naweza kusema kwa wakati mwingine, kwa namna nyingine hii ni familia ya mabobu ya bobu rasta hizi. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, siku hii ya leo na kuonyesha ni jinsi gani ya kurepair rasta hii ambayo imekaa muda mrefu. Kama unavyoziona, hizi ni rasta za aina tofauti kidogo, muonekano wake kama unavyoona zipo kama kamba za kufungia makontena ya au wanazofungia mizigo kwenye maroli. Hizi ni aina ya rasta ambazo inawezekana ndugu mtazamaji kwako zikawa ni ngeni machoni pako au umeshawahi kuziona, lakini kama ilivyo marasta wana aina tofauti sana. Kuna koko rasta, lakini hizi ni zingine pia. Kama unavyoona, kwa ndugu mtazamaji, twende pamoja, twende taratibu, fuatilia kwa makini. Umeona hapo, maana hizi ni rasta au naweza kusema neno rahisi ambao watu wanaelewa ni dread, ni rasi ambazo zilikaa muda mrefu bila kurepair kiasi kwamba zimeotea sana. Umeona? Sasa kama zimeotea sana, kitu kinachofanyika ni kwamba kama unavyoona huko chini tumeshaanza kabisa, nimesha repair tayari kama unavyoona mistari inaonekana, lakini ukiangalia kama unavyoona mistari inaonekana lakini hapo kati bado. Kwa hiyo utaona ni jinsi gani ya kurepair kama hivi tunavyoanza na nywele. Umeona huyu mtu amekaa muda mrefu hadi zimeotea sana. Sasa kuna watu ambao hawapendi kurepair kwa kutumia mafuta. Leo watu tumia mafuta ya aina yoyote ile. Umeona, tutatumia njia itakayotumika ni njia ya kucoach kama nilivyoeleza kwenye video ya utangulizi, pale nilivyoeleza. Kwa njia inayofanyika ni kama hiyo unavyoiona. Hii njia ni salama sana, lakini pia ni nzuri sana kwa wale watu ambao hawana muda wa kwenda kurepair kila wakati nywele zao. Manake ni nini? Kwamba huyu akisha repair kwa staili hapa, hasubiri eti zichakae ndipo arudi hapa, anasubiri mpaka zioteza chini zinazokuja ndipo anaenda tena kurepair. Tofauti na yule mtu ambaye analipea kawaida kwa mafuta, itamgharimu hata wiki 2, wiki kadhaa au mwezi ndipo arudi tena kurepair, lakini wana uwezo wa kukaa miezi kadhaa. Kwa mfano kama hizi amekaa takriban kama miezi 3 ndipo amekuja tena kurepair tena. Kwa huko juu huyu mtu hajawahi kutumia mafuta hata siku moja kutengeneza nywele hizi. Ni mteja wangu wa muda mrefu na hatumiagi mafuta hata siku moja. Kwa mpaka unapoziona hapo, hizi nywele hazijatumia mafuta hata siku moja. Njia yetu ni hii inaitwa coaching method. Kwa ni njia ya kukocha ambao ni salama sana kwa watu kama hao wenye nywele nyingi. Just imagine, umeona kama zangu pia za kwangu ni nywele ambazo pia hata mimi siye kutumiaga mafuta, ndugu mtazamaji.
Kwa hiyo sisi ni aina ya rasi ambazo tuko nazo kinamna hiyo. Kwa ndugu mtazamaji, ni kama hivi, umeona, unakuwa unaingiza sindano, unavuta nywele, unazichanganya. Umeona nywele zangu jinsi zilivyo hapo, nywele ambazo ni nyingi, lakini jiulize ningekuwa natumia mafuta, ni mafuta kiasi gani angeingia kwenye kichwa hiki. Kwa hiyo unakuta mwisho wa siku angejaa sana mafuta. Ya gwiji la vipaji ndio huyo kama mnavyoona ndugu mtazamaji, kwa wale ambao wanajui. Ndio katika picha hiyo mimi ndio gwiji la vipaji mwenyewe. Ya. Kwa hiyo system ambayo inafanyika hapa ndugu mtazamaji ni hii. Umeona kama unavyoziona, tuna coach. Maana sindano kwa sababu ina jino mbele na kuinazivuta na zichanganya ndani kwa ndani, nywele zinashikana, kitu ambacho haiwezi. Umeona kama hii unakuja hapo na iunga hapo, make za nywele hii na nywele hii nyingine inazichanganya, mwisho wa siku zinaungana, zinakuwa nywele moja ndugu mtazamaji. Lakini kitu cha msingi ndugu mtazamaji, naomba usisahau kusubscribe channel hii kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe upande wa kulia chini ya video hii. Hii itakusaidia wewe uwe wa kwanza kupata taarifa juu ya kila video mpya ambazo nitakuwa naziweka gwiji la vipaji kwa namna moja au nyingine. Pia usisahau kushare kwenye status WhatsApp zako, kwenye magrupu ya WhatsApp, kwenye Facebook, kwenye mitandao mingine tofauti. Yote ni kwa ajili ya support ndugu mtazamaji. Umeona hizi nywele zilishikana. Yaani unajua nywele kikaa muda mrefu bila kulipea huwa zina tabia ya kuingiliana, lakini pia na kufungana. Kwa kama hapa naziachanisha, nazigawa njia kama unavyoona. Kama tunavyofanya tu kulipea kawaida, lazima uzigawe njia, uachanishe zile zilizojifunga. Kama hapa unaona naziachanisha. Umeona kwamba kila nywele ibaki kwenye shina lake. Nikishamaliza hapo nachukua kitana na nyoosha kidogo nywele. Umeona? Na nyoosha kama hivi. Unavyoona. Ndugu mtazamaji. Hapo nachukua sindano yangu, natumbukiza kushuka chini kupanda juu. Umeona? Nakuwa natumbukiza kama hivyo. Hakikisha unapofanya hii kazi, jitahidi kuwa mwangalifu sana na hii sindano, kwa sababu hii sindano ukiitumia vibaya itakuumiza sana, kwa sababu jino lake linakuwa ni kali sana. Kwa hiyo unaweza kukuta, umeona ninapofanya, nazishika za huko nazitumbukiza kwa ndani. Umeona kama hapo, umeona hapo jino lilishika nywele nyingine. Kwa hiyo nazichukua za chini nazipandisha juu, nazichanganya ndani ya hii nywele moja. Hii sindano sipeleki tu straight, inakuwa naizungusha kinamna fulani. Na hizo umeona kama unaona mkono wangu wa kulia uliovaa kacha kubwa unapofanya, umeona hauendi straight, unazunguka, unajizungusha. Umeona kama nazungusha mkono. Ninapozungusha hapa, manake nazifanya nywele zifungane kwa rahisi. Tofauti ningekuwa na choma tu hivi, ingekuwa haina maana. Umeona mkono wangu hauendi na kurudi, unaenda na kurudi kwa kujizungusha. Hii ili nywele iweze kujishika vizuri na ziweze kuingiliana vizuri ndugu mtazamaji wa Gwiji TV. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, unaweza ukatoa maoni yako, unaweza ukatoa maoni yako hapo. Umeona hizi nywele zinazojiachia hizi ndo nazichukua kama hapo, umeona nazichukua na nazitumbukiza huko ndani. Mwisho wa siku nywele inabaki smooth kabisa, inakuwa fresh tu, inakuwa hakuna nywele tena loka pembeni, loka nje. Kwa hiyo huyu mtu atasubiri mpaka za chini ziotee tena, hataenda kulipea sehemu yoyote wala kutumia mafuta sehemu yoyote. Anachokingojea yeye ni nywele zake za chini ziotee, basi ndio kitu cha msingi. Lakini ndugu mtazamaji, kama nilivyoahidi hapo awali, nitakuja kufundisha ni jinsi gani uzitunze nywele zako ili zisikatike, ili pia zisiwe zinafumuka haraka kila unapoenda kulipea. Maana kuna watu wengine wakienda kulipea siku 2-3 na kuta nywele ishafumuka. Sasa hapa kuna matatizo mawili. Either fundi anayekusuka mzusi au wewe mwenyewe jinsi unavyozitunza ukaona kosea. Kwa nitakuja kufundisha, lakini ili uweze kupata mafunzo hayo pia usisahau kusubscribe ndugu mtazamaji. Umeona ninachokifanya? Umeona? Nadhani mwanzo umeona, ndio maana hapa najaribu kupeleka haraka ni kwa sababu umeona jinsi ninavyofanya na bado nywele nyingi bado hazijaisha. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, kikubwa endelea kufuatilia. Nadhani kwa wale ambao wanaelewa concept, umeona jinsi inavyoonekana sasa. Umeona nafasi ipo kama kawaida. Na hizi nywele sisi za style hizi huwa hazibani style ovyo hazibani. Yaani hizi zina mahususi zinaachwa hivi. Mtu akibana na bana tu labda katikati hapo. Anabana mchicha hapo kati amemaliza. Nywele hizi hazina complication, hazina mambo mengi sana. Hizi ni rasta, sio dreadlock za kawaida. Hizi ni bob rasta ambazo
mtu anaweza kaamua mwingine akaweka kichwani zikawa 3 tu, au mwingine kichwani zikawa 4 zikawa 10 anavyoamua yeye. Ni kama za kwangu mimi, za kwangu zipo 10 kama na ngapi, kama 12 kichwani. Ndugu mtazamaji, endelea kufuatilia taratibu. Umeona hapo nazinyoosha nywele na zichambua, maana nachukua kila nywele ambayo naona iko pembeni. Umeona ninachokifanya? Umeona hii sindano ninapoipeleka? Umeona? Ndugu mtazamaji, zoezi linaenda kinamna hiyo. Umeona unakuwa choma. Kwa hiyo ninapofanya hivi nywele zinajifunga zenyewe, zinajishona zenyewe hapo. Umeona ukiona imeshika unazidi kurudi nyuma kuendelea na sehemu nyingine ambayo bado. Umeona ndugu mtazamaji, kama unavyoona. Umeona huko chini zishaanza kujishika. Nachukua ya mbele, angalia sasa. Hapa nazinyoosha, nachukua. Umeona kama hizi ni nyingi zimeotea. Kwa hiyo nazichukua hizo taratibu. Taratibu na kuwa nazishona taratibu. Unakuwa kwa mtu ambaye alishawahi kufuma vitambaa vya uzi kwa kutumia uzi wa kufumia, atakuwa anaelewa kiurahisi. Yaani jinsi unavyofanya hapa ni kama unavyokuwa unachanganya nyuzi au unapokuwa unachanganya njia kwenye kufuma, ndicho ambacho kinafanyika hapa. Kwa hakuna kipya sana, hakuna jambo gumu sana, ila ni gumu, inahitaji umakini, pia inahitaji uwe na juhudi, lakini pia inahitaji umakini mkubwa kwa sababu sindano inaumiza sana. Ukikaa vibaya na kuchoma vidole, mwisho wa siku unajikuta unakuwa na majeraha kabla hata nywele hata kazi hujaimaliza. Kwa hiyo kikubwa inahitaji uangalifu mkubwa. Umeona ninachokifanya ndugu mtazamaji? Hapa nazichukua nywele, umeona? Usogezea karibu, umeona? Umeona jinsi zinavyokuwa zinashikana nywele. Umeona ninavyovuta. Huku chini nimeshika na kidole ambacho ndo kinanipa balance ya kuvuta hizi nywele, kwa sababu ukivuta hivi unaweza kuwa unamuumiza mtu sana, kwa sababu hii njia pia inauma kama mtengenezaji hauko makini. Kwa hiyo lazima uwe makini ili mteja asiumie, lakini pia ili niwe mwenyewe afurahie kazi yake, kwa sababu pia kuumizana au akiwa anaumia mtu lazima aone kazi ni ngumu. Umeona ndugu mtazamaji, muonekano umebadilika. Umeona mpaka hapo? Umeona nywele tofauti hii inayosuka tofauti na hii inayofuatia kwa hapa juu ambayo bado. Umeona jinsi ilivyo? Umeona iko smooth kabisa. Kama unavyoona, naangalia ambazo zingine zimetokeza na zitumbukiza ndani ya nywele. Umeona? Zifunga vizuri na zishona vizuri. Hii ni njia inaitwa coaching method. Hii ni njia ya kucoach. Ni jinsi gani ya kurepair, ni jinsi ya kurepair rasta au rasi, jinsi ya kurepair rasi kwa kutumia sindano hii hapa. Hii njia inaitwa coaching method. Kwa hiyo kwa kutumia njia hii, au wengine nasema ku twist, kwa kutumia njia hii ndugu mtazamaji, una uwezo wa kutengeneza kurepair rasta zako au rasi zako bila kutumia mafuta ya aina yoyote. Yaani fikiria tu huyu mtu angekuwa anatumia mafuta kwa manywele haya jinsi yalivyokuwa mengi, ni mafuta kiasi gani yangetumika hapa. Na mafuta wakati mwingine kwa wale wenye nywele nyingi sana, umeona kama hizo nywele nyingi zimechambuka, nyingi sana zimechambuka, ziko nje, zimeotea pakubwa. Kwa hiyo hili zoezi nalimaliza kwa mfumo huu wa kucoach, na zinyoosha. Basi nikishazinyoosha na hakikisha tena naendelea vile vile kama ulivyoona mwanzo ndugu mtazamaji. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, kitu ambacho unaweza ukafanya, usisahau kusubscribe, usisahau kushare, usisahau kulike, kucomment pia kwamba video hii imekusaidia kwa namna gani, umeipenda au nini kiongezeke, unapenda Gwiji la Vipaji nifundishe kitu gani, unaweza ukatoa comment. Lakini kitu ambacho sikipendi ni comment za matusi, maana kuna watu wengine ustaarabu wao umekuwa mdogo sana. Lakini yote ni kutokana kwamba kila mmoja na malezi yake kutoka kwa baba yake na mama yake. Kwa hiyo kitu ambacho kinatakiwa ni kucomment kitu ambacho unaona ni kizuri. Lakini kwa wale wanaohitaji kujifunza ususi wa aina zote, mimi na Gwiji la Vipaji nafundisha nywele aina zote, au nasuka nywele aina zote, nywele za mkono, ebo, mambo twist, selfie, mabutu ya rasta, kushonea, kubondi na kila kitu. Wale wote wanahitaji kujifunza, unaweza kunicheck kwa namba ya simu ya 0712644408, 0712644408. Lakini pia Facebook unaweza kunipata kwa jina la Gwiji la Vipaji. Gwiji la Vipaji inapatikana Facebook, lakini Instagram ni Gwiji la Vipaji Dread Master
TZ utapata hapo, au Gwiji la Vipaji Mtaji Kipaji. Hizo ndo akaunti zangu ambazo unaweza ukaingia na ukaona posti nyingi katika mtindo wa picha na clip. Lakini pia ndugu mtazamaji, unaweza ukasapoti kwa namna moja au nyingine. Ukiona umeguswa kunisapoti kwa namna moja au nyingine, ili Gwiji la Vipaji nami niendelee kusaidia watu mbalimbali, niendelee kuweka mafunzo haya kwenye channel hii, unaweza ukanisapoti kwa chochote utakachoguswa nacho. Kwa pesa yoyote ambayo utaguswa nayo unaweza ukanisapoti ili niendelee kuandaa hizi video, kwa sababu maandalizi ya hizi kazi yanahitaji gharama, mpaka kuyaweka humu yanahitaji pia gharama ili uweze au ili niweze kuweka huko. Kwa ndugu mtazamaji, kama utaona unaguswa, kwa sababu jamani, ilivyo mafunzo, tunajua elimu ipatikani bure. Watu mmesomesha watoto zenu, au nyinyi wenyewe mmesoma shule kwa kulipa ada. Mpaka hapo ndugu mtazamaji nimemaliza. Kwa kama ulisoma kwa kulipa ada, basi hata mimi ninapotoa mafunzo haya jamani, najitolea tu. Kwa hiyo ukiguswa, ili uzidi kunipa motisha, uzidi kunifanya na mimi Gwiji la Vipaji nizidi kuona kuna watu wanajali, basi unaweza ukanisapoti kwa namba ya simu ya Tigo Pesa. Unaweza ukanitumia chochote, ukatuma chochote kama support yako. Hivi vitu havilazimishwi, vinahitaji mtu aguswe kutoka moyoni, kama mimi ninapoguswa kutoka moyoni. Najua nawasaidia watu wengi, na nashukuru wale wote ambao mmekuwa mkinirudishia comment ya kwamba mmeelewa au mmefanikiwa. Wengine wamefanikiwa kufungua saluni zao kupitia video zangu nyingi ambazo naziweka humu. Kwa Mungu awabariki sana wale wote ambao mnakumbuka na kuappreciate hiki kitu. Ndugu mtazamaji, kama unavyoona hapo, mshikaji ameshamaliza rasta huyu Mbeya moja hiyo Green City, ni rasta kutoka Mbeya City, Green City. Ni homeboy mwenzangu. Kwa wale wasionijua Gwiji la Vipaji wapi inatokea, Gwiji la Vipaji ni mzaliwa wa Mbeya, lakini kwa sasa siko Mbeya, na siko Mbeya, niko kwenye harakati. Ni mtu ambaye nazunguka sehemu kibao. Gwiji la Vipaji ni mzaliwa wa Mbeya kabisa. Hata huyu ndugu yangu aliyokuja ambaye tunapiga harakati ni Mbeya boy. Kwa hiyo Mbeya wana asili ya kuwa na nywele nyingi sana. Kwa hiyo wana sifa hiyo asilimia kubwa. Kwa kama mnavyoona hizi nywele ni nyingi, sio kitoto. Lakini msivunjike moyo kwa wale ambao mna nywele chache. Gwiji la Vipaji pia natengeneza nywele. Kuna wale wengine wana nywele nyepesi sana, wengine wana nywele za dawa. Sio wameenda sehemu tofauti kwamba nywele za dawa hazitengenezeki. Lakini ndugu mtazamaji, nikwambie tu, Gwiji la Vipaji akishindikani kitu, unaweza ukanicheki. Mpaka hapo sina la ziada ndugu mtazamaji, tukutane wakati mwingine. Asante. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.